Nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania. Jina lako ni tamu sana. Tanzania National Youth Assembly ni jukwaa ambalo linawaleta pamoja vijana kutoka sehemu tofauti tofauti. Vijana wenye professional tofauti tofauti kwa lengo kubwa la kushare knowledge, ku exchange ideas na wakati mwingine kujifunza kutoka kwa wengine. Lakini pia vijana wa nje ya Tanzania, nchi jirani za Afrika Mashariki. Sio vijana pekee tu wanakutana. Kuna watu wengi ambao Tanzania na hata nje ya Tanzania wamefanikiwa. Tunawakusanya wale watu na kuwaleta pamoja na vijana na kuzungumza nao kwa ajili ya kuwatia moyo katika nyanja tofauti tofauti za kimaendeleo kulingana na interest ya vijana wenyewe. Kwa hiyo tumewaleta baadhi ya speakers ambao watakuwa kiwasaidia vijana kujua either fursa ambazo zimewazunguka lakini pia waweze kutambua kwamba ni njia gani ambazo wanaweza kutumia kiubunifu zaidi ili kuweza kuiboresha vile ambavyo wanafanya lakini pia waweze kubuni vitu vingine vipi ambayo kwa namna moja ama nyingine nizikawasaidia wao au jamii nzima kuondokana na changamoto mbalimbali. I got the information about this National Youth Assembly in Tanzania through social media as one of the medium that helps young people to get connected and to share information. Niliweza kuona, nika click kwa hiyo website yao, nikaona event yenyewe, kile kinahitajika na zile requirements yenye unahitajika ndio ufike hapa na nikaweza kufanya mipango ndio maana nikafika hapa. Kwa hivyo niliona kwa mtandao ya kijamii. I decided to join this assembly because it is high time young people came together to look into how they can increase creativity and innovation on the way to contributing to building sustainable development in Africa. Kile kimenifanya nifike hapa leo ni kujumuika na vijana wenzangu kwa conference hii na nilionelea ni muhimu kufika mahali hapa ili niweze kujadilia nao moja mbili yenye inaweza tusaidia kama vijana. Karibuni Tanzania National Youth Assembly. Ni mara ya kwanza tukiendesha kitu kama hichi. Na lengo letu kubwa ni kuleta hamasa ya ubunifu katika nchi yetu hasa kwa kupitia vijana. Kwa hiyo karibuni sana. Ni kwanza naupongeza sana hao ambao wameandaa kusanyiko hili. Wapigieni makofi. Kwa nini nasema tuwapongeze? Wapo watu ambao walikuwa na uwezo wa kukusanya nyingi zao. Lakini baada ya kukusanya mahali ambapo tungejadili fate ya maisha yetu kama Watanzania kama vijana, waliamua kujenga club za usiku na huo mnakwenda. Wapo wengi ambao wangeweza kutukusanya na kujadili fate ya maisha yetu kama taifa. Lakini wamejenga groceries za kunywa pombe kwa kutumia fedha ile mkatumia huko. Sasa hawa mwenzetu nifikiria wakaona hapana. Embu tutafute namna ya kuwaweka vijana sehemu moja kujadili changamoto na mafanikio yetu kama taifa. Across parties, across regions, across race, across age. Embu tutumie kusanyiko hili. Embu tutumie bahati na fursa ambayo tumeipata kama vijana kujadiliana kwa pamoja. Where do we want to see the nation from? Ani rai yangu kwa serikali na hususan wizara zinazohusika kwamba tuhakikishe kwenye mitaala yetu ya elimu kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu sasa tunakuwa na kozi ya kufundisha ujasiriamali. Entrepreneurship. Kwa sababu hakuna namna nyingine. Na nafikiri ni fursa kwa serikali hii sasa kutuambia ni namna gani vijana watapata mikopo, watapata elimu ya biashara, watapata elimu ya ujasiriamali waweze kuvuka kutoka tulipo kwenda hatua ya salimia mwenzako mwambie hai mbunifu. Hai mbunifu. Nyie ni wabunifu.
Ubunifu unaanza na kutoa hatua. Sasa hatua ya kuja hapa tayari wewe ni mbunifu. Ubunifu maana yake ni hali ya kutoa kitu katika nadharia na kukifanya katika hali inayoshikika. It's an act of turning an idea or something abstract into something tangible. You are not creative if all your ideas are still locked into your tabula rasa. Wewe sio mbunifu kama mawazo yako yote yako kwenye hilo boxi linaloitwa kichwa. Usipokuwa mbunifu lazima utawaliwe. How do I become creative? Nitakuwaje mbunifu? Avoiding procrastination ni ugonjwa fulani. Ni ugonjwa wa kusema ndafanya kesho. I'll do it tomorrow. Alafu neno kesho ni fupi sana. K-E-S-H-O, kesho. Vijana mpo? Forum ya vijana ilitolewa matangazo kwenye mtandao. Ilibidi niperuzi na kupata habari hizi, ndipo nikachukua hatua ya kuhakikisha kwamba na kuja kwa inspire vijana na kwa motivate. God has made you to be creative. Akili yako sio kitu cha kuduma. And you won't go far if you don't have an exploring mind. Forum kama hii kwa kweli inahitajika sana kwa vijana, na sio kwa vijana wa mjini tu. Maana vijana wa mjini wana fursa ya mambo mengi. Kila kitu kikija ni mjini. Waangalie kwamba wanaita vijana hata wale ambao wajiwezi, yani vulnerables. Na lazima wafikie wale ambao wafikiki. Hawa ni vijana wenzetu ambao ni wajasiriamali, wengine wameanzisha miradi kadha wa kadha, na they want to share with us. Kiufupi, tunataka tubadilishe mtazamo wa vijana. Tunataka vijana kuwakumbusha kwamba viuno viko hapa, viuno haviko hapa. Tunaandika inspirational articles kwa kushirikiana na watu wengi, kwa sababu hatuko peke yetu. Tunasimamia vijana sita, tumetawanyika nchi nzima. The ratio of women ambao wanafanya kwenye science, technology, engineering and mathematics is very low. Tunachofanya, tunaenda kwenye mashule, tunaenda kwenye centers, tunafundisha watu kwanza ku make sure kwamba the future of Africa is technology oriented, tukianza na watoto. For that is for both boys and girls. Tunawafundisha technology related stuff ili kuhakikisha kwamba these people are motivated enough to join this field. Hivi ni kwa hii sipo kila nyumba. Sema mkula sema. Ugali inaisha. Wewe upate pesa za hoteli. Unataka pesa. Fikiri everybody is a one day at a time. Businessman is retired one day. Na mfanya kazi ya baba nini? After retirement, what you doing? Andikeni dreams yenu wazi. Sawa? Sisi kama waongoza watalii kutoka kwenye chama cha waongoza watalii Tanzania tumeanzisha tuzo kwa ajili ya waongoza watalii bora Tanzania kwa malengo makubwa mawili: recognition na kutengeneza awareness. Kwa sababu hawa watu ndio wanaokuwa na watalii kwa muda mrefu, kuanzia watalii wanapoingia nchini hadi wanapoondoka. Ili kuongeza ubunifu, jitoe katika mambo ya mazoea, shughuli za kila siku. Never stop improving. Jiboreshe kila siku, ndio ubunifu utazidi kuongezeka. Usilizike. Usipojiendeleza kila siku, utadondoka muda si mrefu. So challenge yourself today. Improve yourself every day. Uwe na uwezo wa kitajiri, kifikra. Fikra zetu ndo maskini, nchi sio maskini, si mnafahamu. Napenda kuambia kwamba kila Mtanzania yote ana kitu cha tofauti ambayo anaweza kafanya kwa ajili ya jamii. Ndio maana tukasema we are enhancing the creativity. Wao kuja kwao hapa
na ujumbe watakao upata hapa na mafunzo watakao yapata hapa yasiishie tu hapa, kwa sababu maendeleo tunayozungumzia sio maendeleo ya hapa tu Arusha tuseme. Ndio maana ukiangalia kuna watu kutoka mikoa mbalimbali, au sio maendeleo ya Tanzania peke yake, ni maendeleo ya Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia kwa ujumla. Njia pekee ya kufanikiwa ni kujaribu kufikiria zaidi watu wengine. Siku zote katika maisha jaribu kufikiri namna ya kufanya kitu cha tofauti kwa maisha ya mtu mwingine. Kuna vitu vingi ambavyo bado tunapaswa kufanya kwa ajili yetu wenyewe, lakini pia kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Na hivyo ndivyo tunaweza tukabadilisha Tanzania. Hivyo ndivyo tunaweza tukabadilisha dunia.